Napenda yasingetota macho yangu kwa kilio. Huku alilonileta Mungu ana kusudio. Bali daima naota ndoto ya marejeleo. Ugeni una matata, kila mtu bora kwa. Kila mtu bora kwao. Naendelea jamani. Nataka kujizoeza unishe ugeni huu. Moyo kuliwaza kwa neema na nafuu. Kila ninalofanyiza esha bidii kuu. Mtu lazima kuwaza kwa jamani, nawaza nyumbani kwetu. Usiku huu sasa hivi nawaza nyumbani. Muhammad alistawi Medina kunikoma. Changa sana kwa Shaban Roberts. Asanteni.